Katika magharibi mwa Tanzania, katikati ya milima na tambarare zenye utajiri wa rasilimali asilia, linapatikana ziwa kubwa, moja ya maziwa ya kuvutia na ya ajabu kabisa nchini. Likiwa limejificha ndani ya bonde la ufa la Afrika ya Mashariki, ziwa hili lina historia ya kuvutia, mabadiliko ya kushangaza, maajabu ya kiasili na mchango mkubwa kwa maisha ya maelfu ya watu. Hili ni Ziwa Rukwa. Unajua nini kuhusu Ziwa Rukwa? Liliundwaje na linahifadhi nini ndani ya kina chake? Na kwa nini ni ziwa la kipekee nchini Tanzania? Twende tukachambue historia ya Ziwa Rukwa. Karibu The Storyside. Ziwa Rukwa linapatikana kusini magharibi mwa Tanzania, likigusa mikoa ya Rukwa, Songwe na Katavi. Lilizaliwa kutokana na mchakato wa kifiziojografia ya maelfu ya miaka iliyopita, pale bonde la ufa la Afrika ya Mashariki lilipokuwa likipasuka na kusababisha maeneo ya chini kujazwa na maji. Ziwa hili lina urefu unaobadilika. Katika misimu yenye mvua nyingi, linaweza kufikia urefu wa zaidi ya kilomita 180 na upana wa takribani kilomita 50, likiwa na eneo la wastani wa zaidi ya kilomita za mraba 5760. Hata hivyo, ukubwa wake hautofautiani sana kutokana na mabadiliko ya mvua na ukame, na mara nyingi hufifia hadi kuwa na eneo dogo kabisa, jambo linalowashangaza hata wataalamu. Ziwa Rukwa sio tu bonde lenye maji, bali ni ushahidi hai wa historia ya kijiolojia ya Afrika ya Mashariki, na moja ya masalia ya maziwa ya kale yaliyokuwa makubwa sana kabla ya kugawanyika kwa mabonde. Ili kuelewa asili yake, tunahitaji kurudi maelfu hadi mamilioni ya miaka nyuma, kwenye enzi za michakato ya ndani ya ardhi ambayo iliunda miinuko, mabonde, mito na hatimaye maziwa. Kihistoria, ziwa hili lilijulikana na wasafiri wa karne ya 19 waliokuwa wakivuka mikoa ya kusini mwa Tanzania. Wajerumani na Waingereza walilitumia kama kiashiria cha jiografia katika ramani zao. Jina Rukwa linatokana na lugha za asili za Wafipa na Wanyamwanga, likimaanisha eneo lenye maji mengi au tambarare yenye mafuriko. Asili ya Ziwa Rukwa inahusishwa na bonde la ufa la Afrika ya Mashariki, yani East African Rift Valley, ambalo ni ufa mkubwa wa ardhi unaopita kutoka kaskazini mwa Ethiopia hadi Msumbiji kupitia Kenya, Tanzania na Malawi. Bonde hili lilianza kupasuka zaidi ya miaka milioni 30 iliyopita, likisababishwa na nguvu kutoka ndani ya tabaka la dunia, yani tectonic force. Katika mchakato huu wa kupasuka kwa ardhi, maeneo ya juu yalinyanyuka na yale ya chini yakazama, na hapa ndipo bonde la Rukwa likazaliwa. Ni eneo kubwa lenye mandhari ya tambarare ya chini, ambayo baadaye ikawa sehemu ya kukusanya maji kutoka milima ya jirani na mito midogo midogo. Ziwa Rukwa halina chanzo kimoja kikuu kama vile mto mkubwa unaoingiza maji. Badala yake, maji ya ziwa hili hutokana na mvua za msimu. Sehemu kubwa ya maji huingia kutokana na mvua zinazonyesha katika mikoa ya Rukwa, Katavi na Songwe. Mito midogo midogo inayoingia ziwani kama mto Rungwa kutoka mashariki, mto Momba na mto Songwe kutoka kusini na kusini mashariki. Maji ya ardhi ambayo hutiririka kutoka milimani huingia kwenye bonde. Kwa sababu ya kuwa hakuna mto mkubwa wa kutokea,
Ziwa Rukwa ni ziwa lenye mfumo wa endorheic, yaani maji yake hayaendi baharini bali hujikusanya na kupotea kupitia evaporation, yaani mvukizo. Hii ndiyo sababu ziwa hili huwa na kiwango cha juu cha chumvi hasa wakati wa ukame. Utafiti wa kihistoria unaonyesha kuwa Ziwa Rukwa limekuwepo kwa maelfu ya miaka, ingawa ukubwa wake wa sura yake vimekuwa vikibadilika mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, shughuli za volkeno za zamani na shinikizo la miamba ardhini. Ushahidi wa udongo na matabaka ya chumvi unaonyesha kuwa ziwa hili liliwahi kufikia mkubwa zaidi ya ilivyo sasa wakati wa enzi za barafu, yani Ice Age, lakini baada ya kupungua kwa mvua lilibaki kuwa la wastani. Kijiolojia, Ziwa Rukwa linahusiana sana na maziwa mengine ya bonde la Ufa kama vile Ziwa Tanganyika upande wa kaskazini magharibi na Ziwa Nyasa upande wa kusini mashariki. Wakati fulani watafiti wanaamini kuwa kulikuwa na njia ya asili ya maji kutoka Ziwa Rukwa hadi Ziwa Tanganyika kupitia mabonde ya Katavi, ingawa kwa sasa njia hiyo imefungwa kutokana na mabadiliko ya ardhi. Bonde la Ziwa Rukwa limezungukwa na milima yenye mwinuko kama vile milima ya Ufipa, milima ya Lwafi na milima ya Mbeya upande wa mashariki. Maeneo haya yamejaa vyanzo vya maji, misitu ya asili na udongo wenye rutuba, ambayo yote hupeleka maji kwenye ziwa, lakini pia huathiri kiasi cha mvukizo hasa misimu ya jua kali. Moja ya sifa ya kipekee ya Ziwa Rukwa ni mabadiliko yake ya ukubwa, kiwango cha chumvi na kina chake. Mara kadhaa limeonekana kupotea au kupungua sana, lakini baada ya mvua kubwa hurejea kwa ghafla. Kwa mfano, miaka ya 1990 ziwa hili lilikuwa dogo sana, lakini kuanzia mwaka 2004 lilianza kuongezeka kwa kasi. Kufikia mwaka 2015, utafiti wa NASA ulionyesha kuwa ukubwa wake ulikuwa umeongezeka kwa zaidi ya 58% ndani ya miaka mitatu, jambo lililowatia wahofu wanabiolojia na wahifadhi mazingira. Mabadiliko haya huchochewa na mvua, uvukizaji na mito midogo inayolishibisha kama vile mto Songwe, Momba na Rungwa. Ziwa Rukwa halijajaa maji tu, bali pia hadithi za kale, ngano na imani ambazo jamii za asili kama Wafipa, Wandali, Wabende na Wanyakyusa wamezitunza kwa vizazi vingi. Kwao ziwa hili si tu chanzo cha maisha, bali ni sehemu ya roho ya mababu zao na mahali palipojaa nguvu zisizoonekana. Katika jamii ya Wafipa kuna hadithi ya mamba mkubwa aliyejulikana kwa jina la Chinkongwe, ambaye hakuonekana waziwazi isipokuwa wakati wa misimu ya mafuriko makubwa. Mamba huyu alisemekana kuwa ni mlezi wa ziwa. Huyu ni mnyama wa roho ambaye hujitokeza tu kuonya jamii juu ya ukosefu wa maadili au uharibifu wa mazingira. Wazee husema kuwa kila mara mamba huyu alipojitokeza, mvua kubwa zilifuata na vijiji vilivyokuwa karibu vililazimika kuhamia juu zaidi. Watoto walifundishwa kuheshimu ziwa, kutotupa taka na kutojaribu kuvua katika maeneo yaliyokatazwa kwa kumwogopa Chinkongwe. Wenyeji wa maeneo ya Kamsamba, Katelele na Kipeta wamesimulia kwa miongo mingi ya kwamba wakati wa usiku wa manane mara nyingi husikia sauti kama za nyimbo za watu wengi wakitoka ziwani, lakini hakuna meli wala mashua iliyoonekana. Inasemekana kwamba sauti hizi ni za mizimu ya mababu zao waliozikwa karibu na ziwa, wakiimba kwa furaha
au kuonya juu ya hatari zinazokuja. Baadhi ya wavuvi walioshuhudia hilo huapa kwamba walihisi upepo baridi wa ghafla, miali ya mwanga juu ya maji na hata kusikia majina yao yakitajwa hewani. Wanaamini kuwa hiyo ni ishara ya kutakiwa kufanya tambiko au kurudi na sadaka ziwani. Kuna sehemu moja ya ziwa karibu na kijiji cha Mwazie inayoitwa Lumbesa ambayo imekatazwa kabisa na wazee kuogelea wala kuvua. Je, sababu ni nini? Inasemekana kuwa hapo ndipo malaika walioshuka zamani walikutana na binadamu na kuwapa maarifa ya kutunza ardhi. Jamii zilihifadhi eneo hilo kama eneo takatifu. Kila mwaka wakati wa mavuno na mafuriko, wazee walifika mahali hapo na kutoa sadaka ya asili, maziwa na pombe ya kienyeji. Wenyeji huamini kwamba kama sadaka hizo hazitatolewa, ziwa litakasirika na kusababisha ukame au samaki kupotea. Ziwa Rukwa sio tu hazina ya maji, bali pia ni hazina ya madini. Miaka ya hivi karibuni, tafiti zimegundua kwamba eneo linalozunguka ziwa hili lina madini ya helium. Hii ni gesi adimu sana duniani yenye matumizi ya kisayansi na kiviwanda. Lakini pia kuna makaa ya mawe katika bonde la ziwa, bila kusahau chumvi na madini mengine ya ardhi adimu yanapatikana hapa. Tanzania imevutia wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuchimba madini haya, ingawa kwa sasa shughuli hizo zinahitaji usimamizi madhubuti ili kulinda mazingira ya ziwa hili. Ziwa Rukwa ni mojawapo ya maeneo yenye uhai mkubwa wa wanyamapori. Limezungukwa na mbuga ya wanyama ya Rukwa Game Reserve, moja ya hifadhi za zamani kabisa nchini Tanzania, ambayo inahifadhi mamba wakubwa zaidi nchini Tanzania, ndege wa majini kama flamingo, batamaji na korongo, samaki wa aina nyingi wakiwemo perege, sato na kambale, tembo, viboko na nyati wanaopatikana kando kando ya ziwa hili. Kwa wavuvi, ziwa Rukwa ni tegemeo kubwa, hasa kwa jamii za Wafipa, Wanyakyusa na Wasukuma wanaoishi kando kando ya ziwa hilo. Pamoja na uzuri wake, ziwa Rukwa linakumbwa na changamoto kadhaa. Moja ni uharibifu wa mazingira kutokana na kilimo cha mbugani, ufugaji usiodhibitiwa na uchimbaji wa madini. Pili ni mabadiliko ya tabia nchi yanayopunguza na kuongeza kiwango cha maji kwa ghafla. Na tatu ni ukosefu wa sera madhubuti za uhifadhi unaotishia maisha ya viumbe wa majini na mazingira kwa ujumla. Ziwa Rukwa ni kama kioo kinachoonyesha sura ya Tanzania. Ni eneo tajiri lenye uzuri wa asili na changamoto zake. Ni eneo ambalo sayansi, historia, maisha ya binadamu na viumbe wa porini huishi kwa usawa wa asili. Kwa watalii, wanasayansi, wachimba madini na wana mazingira, ziwa Rukwa si sehemu ya kupita tu, ni sehemu ya kujifunza, kuhifadhi na kuvutiwa. Je, upo tayari kutembelea ziwa Rukwa? Unadhani nini kifanyike ili kulinda na kuhakikisha linakuwa na manufaa kwa vizazi vijavyo? Tuambie maoni yako kwenye comment. The Storyside tunakusimulia kila hadithi za Afrika na dunia kwa namna isiyosahaulika. Ni mahali ambapo tunafanya historia haiishi, bali inaishi kupitia simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare simulizi hii kwa wengine. Tuonane kwenye simulizi inayofuata hapa The Storyside.